a préparé. The Lord has prepared pour vous bénir. To bless you today. Alléluia. Il va vous bénir. He's going to bless you. Et Dieu va l'utiliser puissamment. And the Lord is going to use him mightily. C'est pas la première fois qu'il prêche ici. It's not the first time he's preaching. Ça sera la troisième fois. Will be the third time. Alléluia. Quand je vais l'appeler, nous allons tous acclamer le Seigneur Jésus Christ. We are going to proclaim to the Lord. Alléluia. J'appelle le pasteur Célestin. Pastor, God bless you. He's going to preach in Swahili, and we're going to translate in English. Those who don't understand these two languages, neither French, neither Swahili or English, maybe Papa Julien, vous pouvez avancer avec Céline. Someone can help Papa Julien. Hallelujah. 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 Amen. Je vous aime tous, mes frères. I love you so much, my brothers. Nous sommes un en Jésus Christ. We are one in Jesus Christ. Il est notre roi. He is our King. Amen. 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 Vous connaissez qui est notre ennemi? Do you know who's our enemy? Ce n'est pas celui qui t'a fait du mal. It's not the one that has done wrong to you. Ce n'est pas celui qui t'a volé. Not the one that has stolen from you. Ce n'est pas lui. Ce n'est pas celui qui t'a fait beaucoup de mal. Not the one that has wronged you. Mais c'est Satan qui est notre ennemi. But our enemy is the devil. Il est notre ennemi éternel. He is our eternal enemy. Il ne veut pas que nous entrons dans la vie éternelle. He doesn't want to go in the life. Voilà notre ennemi. That is our enemy. Amen. Amen. Et puis je vais chanter une chanson en Swahili qui dit Tumkanya ke Shetan Leo. I'm going to sing a song in Swahili that means we're going to march on the devil, on Satan. Tumkanya ke Shetan Leo. We're going to march over the devil. Marcher sur Satan aujourd'hui. Yes, we're going to march over the devil. Mutanisaidia wa kuimba pale. So I need some people to help me to sing me at all. In order to march over the devil, we have to stand up, please. Telephone, please. Because it's the power that's going to break down the power of the devil. I'll see.
Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lord in the name of Jesus who is alive. Tunashimama hapa ili kusema maneno ya mbinguni. We stand before the people be able to speak from heaven. Tuko familia moja kwa sababu tunaamini Yesu Kristo. We are one family because we believe in Jesus Christ. Tunataka kusikia habari kutoka kwako mfalme. Now we are going to hear from you Lord. Kwa hiyo pamoja na sisi. We want you to be together with us. Tafsiri wetu katika ulimwengu wa roho na mwili. To interpret in the spiritual world and the physical world. Kusikia habari za ufalme wa Mungu. We are here to hear about the kingdom of God. Tunakushukuru Bwana katika yote. We thank you to all of you. Uwe pamoja nasi. Be with us. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Leo nashukuru Mungu tena kupata muda wa kusimama hapa kuhubiri neno la Bwana. I thank God for this opportunity again in order to share the word of God. Na ninyi ambao mko hapa mna neema kubwa kuisikia neno ya Mungu. And you people who are here, you have the grace of God to hear the word of God. Neno la Mungu liko linapotea, liko linaenda linafutikana. The word of God is going lost, but iko siku tutatafuta neno hatutalipata. There is a day that you will search for it and you will never see it again. Si kwamba hii makaratasi itapotea. Is that not mean that these papers are going to be lost? Karatasi zitakuwa. These papers will be there. Ma telefoni itakuwa na hiyo ma Biblia. Your telephones will be having those Bibles. Lakini nguvu za Mungu zitaenda. But the power of God will be gone. Maneno yatabaki tupu. It will be only empty words. Na itakuwa shida sana. And it will be very, very catastrophic. Na kwa wakati ule watu watatafuta neno hawatalipata. And at that time, people will search for the word and they will not see the word. Hivi tungali katika kipindi cha neema. And this is the time of grace. Na tuwe na makini kwa kusikiliza neno. We have to be very careful in order to understand the word of God. Kwa sababu kipindi hiki anasema pia kinakwenda kuisha hapa mbele kidogo. Because even this time of grace is going to end soon. Kwa sababu kwenye tuko tunaenda ni mwisho. Because where we are heading to, that is the end. Ninataka kuzungumza habari ya mwanzo ya Mungu jinsi alimpenda mtu. I want to talk about the beginning of love of God to love human beings. Tangia shamba la Eden Mungu alimpenda mwanadamu. From the garden of Eden God loved human. Na alimwambia habari zote na kumpa angalisho. And he told him all things and he gave him a warning. Katika matunda yote ya bustani mnaweza kula. That's from all of all the fruits of the garden. Lakini ile tunda lio kati pale ya bustani msile. You may eat but not the fruit that is in the center. Kwa sababu mtakapokula ile mtakufa wote. Because when you eat it, indeed you shall die. Hakika mtakufa. Indeed you shall die. Manadamu alisikia onyo la Mungu. Man understood that warning. Lakini nyuma ya pale kulikuja neno la pili. But after that came a second word. Alikotoka kwa Mungu. This word did not come from God. Shetani ndio alileta ile neno. It came from Satan. Na aliuliza mwanadamu. And Satan asked, Amen. Mungu alisema msikule matunda hii bustani. Did God say that you should not eat the fruit of the garden? Asema hapana, alisema tutakula matunda yote. She said no. She said we can eat all the fruits. Ila mti katikati ya bustani tusile matunda yake. But only that tree that is in the center of the garden we are not supposed to eat of it. Akatuambia tukila ile tunda tutakufa. Because he said if we eat we shall die indeed. Naye shetani alimwambia alijua kama mkikula pale mtakuwa kama yeye kwa sababu mtajua mema na mabaya. He said no because he knew that if you eat of that fruit you will know the good and the evil. Na mkisha kujua mema na mabaya mtakuwa kama yeye. And when you know the good and the evil then you will be like him. Mwanadamu na akasikia kuwa kama Mungu ni vitu ya ajabu. And when a human had that he said I want to be like God. Na sababu si shetani naye atakusema atupe duniani alitaka kujifanya kama Mungu. Even the devil before being thrown here on earth wanted to be like God as well. Ile hali yake akaingiza ndani ya mtu. So he took that character of his and put it in the human being. Maki mtu akajua kama hivi sasa na mimi naweza kuwa kama Mungu. Kumbe ni kitu cha maana. Amen. You that now want to be like God. That is a wonderful thing. Basi tunda lililiwa. But the human being ate that fruit. Mwanadamu akaribika. And a human became evil. Ndio mwanzo
wa ubaya wa mwanadamu. And that is the source of evil. Lakini Mungu ni mzuri sana. But God is so wonderful. So Mungu ndiye upendo. God is love. Upendo ni kitu cha ajabu. Love is something amazing. Nilijaribu kulinganisha upendo, sijapata kuona kitu kama. I tried to compare this love, but I didn't see anything to compare. Niliangalia kisi mtu anaweza kumpenda mtoto wake aliyemzaa. I tried to look at how human being may love his child, his son, but it is not compared to God's love. Niliangalia upendo wa mke na mume jinsi ulivyo. I look at the love of a husband and a woman. Wapi? Hakuna. No. Upendo ni nini? What is love? Ni kitu kinapita akili ya mwanadamu kuelewa. It is something that's beyond the understanding of human being. Na kila mtu mwenyewe anaweza kutafsiri upendo, atafsiri kwa namna yake na unakuwa na mpaka. And everybody that interprets love, interprets it that the way he, if he's like interpreting. Lakini upendo ni kitu ajabu. Niwaambia upendo ni kitu ajabu sana. I'm telling you, love is something great, something incredible. Ni vigumu sana kuelewa hicho kitu kama Mungu akufungulia. It's very, very impossible to understand love if God that does not reveal it to you. Kwa sababu hiyo ndio profundere ya Mungu. Because that is the depth of God. Upendo. Love. Mwanadamu basi akaharibika. And the human being became evil. Akaingia katika ubaya. And he became bad. Akazaa watoto ndani ya huyo huyo ubaya wake. And he got children in that evilness. Katika watoto wake naye. And among kulitokea shida tena. There happened a problem. Mungu ni mwema. But God is good. Ni wa ajabu sana. He's so great. Katika watoto wa Adam. And among the children of Adam. Mtoto wake mkubwa anaitwa Cain. And the big brother, the old one, was Cain. Mungu alimwambia, alimkumbusha. God reminded him. Cain, zambi iko mlangoni kwako. That the sin is in front of your door. Nayo inakutamani. And this sin likes you. Inakubidi kushinda. You have to overcome. Bwana tusaidie sana. Hallelujah. Bwana tusaidie sana. Hallelujah. Upendo wa Mungu ni mkubwa sana, tena ni mwingi sana, ni wa ajabu kupita kiasi mwanadamu kuelewa. The love of God is so big, so great, it is unaccountable. Bwana Kaini alisikia hiyo sauti ya Mungu lakini hakuitii. Cain heard the voice of God, but he did not listen to it. Alifanya dhambi ya pili, alimuua ndugu. And he killed his young brother. Na Mungu lakini alimkumbusha akamwambia aje. But God warned him before. Zabili vile aliambia wazazi wao, kule mti wa kule kati msile, mkila mtakufa. And he did the same to Adam and Eve, that do not eat of that fruit. Na ndio vile alimwambia na Kaini, na wewe iko mlangoni mwako, unaitwa kuishinda. And then the same thing he told Cain, that the sin is in front of the door, you have to overcome it. Alimkumbusha. He reminded him. Mungu alimkumbusha Kaini. He reminded Cain, usifanye hili kitu, iko mlangoni kwako, ni dhambi na kutamani. That do not do it. Unaitwa kushinda hiyo dhambi. You are called to overcome it. Wapi mwanadamu? But now you alishindwa. He was akamua mdogo wake. He killed his young brother Abel. Msikie habari kisiko uchungu sana. Listen to this tragic story. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko vitu vyote. The love of God is greater than anything else. Asante Roho Mtakatifu. Thank you Holy Spirit. Siku moja nilikuwa kwa nchi moja ya Afrika. One day I was in a country in Africa. Nilikuwa na mke wangu yuko hapa. He was with his wife. Tulikuwa tunatoka kwa kazi pamoja naye. They were coming from their work. Ilikuwa jioni. It was an afternoon. Karibu saa tatu ya usiku. It was around 9 in the evening, the night. Sasa tulitembea barabarani tunaelekea nyumbani. They were heading to their house. Shetani alituma askari wake. And Satan sent his soldier. Kwa sababu Shetani yuko na askari wengi sana katika dunia hii. Because this guy has a lot of soldiers on this world, in this world. Tulipokwenda mbele, askari wa Shetani walikuja nyuma yetu. When we moved on, then these soldiers came before behind us. Nilishtuka tu. I just wanamrukia mara moja mke wangu. I just suddenly saw that this soldier was over my wife.
hawa ni wabandi wanaitwa. So these are called bandits. Bamwizi. These are thieves. Ni watu wa shetani. Ni askari wake anatumia sana. These are people of Satan. These are people that Satan uses. Wale wako ministry nyingine ya shetani ambayo inatumika sana kabisa. These people belong to his ministry that is so powerful. Alafu bali mkamata hivi akamfuta kwa sababu alikuwa anataka kuchukua saki aliyokuwa nayo. So they grabbed my wife because they wanted to take her wallet. Sasa mimi pale ya kusema nimkamate au nifanye nikashituka nikaruka kwanza. So okay, so in order to help my wife because it was a sudden thing, so I jumped first. Why not to say this? Niliruka pa and then he didn't pa. Nakio kusikia yeye iko ananiita baba sele. Then I heard my wife calling me baba sele. Mimi nilishimama kwanza pembeni. Then I stood somewhere. Sasa naona wapi? Niko nauliza ni ndoto au ni kweli? So I was asking myself, is it a dream or is it true? Is it real? Katika hizo dakika niko najiwaza. So around those minutes that I was wondering, tayari wamechukua saki aliyo. They took already the purse that he. Nikashuka nikamwambia nataka kwenda kule. Then when I saw that I wanted to grab them, trota. It was too late. Mtu ni mtu. Usimtumainie. Pole sana. A human being is only a human being. Don't depend on a human being. Unisamehe kabisa. Mtu ni ajabu sana. A human being is. Usitie confiance au kwa mtu mia kwa mia. Do not trust a human being. Do not trust a human being. Mtu kaze kudecevoir. Yeah, you know, we only deceive. Bwana tusaidie. May the Lord help us. Nikafikiri kama mimi nitapigana kwa ajili ya kumweza kumsaidia lakini hakuna kitu. I thought that now I'm ready in order to help my wife but oh yeah. Nataka kufuata kule porini walipokimbilia. I tried to follow them but yana ndala mikazi msiende kule watakukua. Then she told him that don't go there because they're gonna kill you. Ilikuwa nyuma sana. It was too late. Bwana tusaidie sana. May the Lord help us. Mtu ni mtu. Human beings just human beings. Usitie confiance yako kwa mtu. Do not put your trust. Ndio umpende. Yeah, you may love him. Na utie confiance yako kwake. Yeah, you can trust him. Lakini sikuwe 100%. But not 100%. Ndio mtu anageukaka. Because the human changes. Iko kama chameleon. That like a chameleon. Na vile vile iko na woga wa mwili wake. Yeah, he is afraid of his body. Bwana tusaidie sana. Amen. Bwana tusaidie. The Lord help us. Ni vizuri sana tuwe wa Kristo hizi tulivyo. It's very wonderful to be called Christians as we are. Kwa hiyo mtoto wa Adamu akashindwa. So Cain killed his young brother. So he was overcome. Kuwa ndugu yako mlizaliwa naye. To kill your brother, your own brother, damu moja. One blood. Baba iko hapa, mama iko hapa. Your mother, the mother's here, the papa's here. Unamuua and then you kill him. Ndio binadamu wa kwanza kuua mwenzake. That was the first human being to kill another human being. Akakuwa mwalimu wa kufundisha watu kuua. So he was the teacher of teaching people how to kill. Na namna ya kusema atuwe kuua akaenda zake. Mungu akamwambia laana iko ya hatari sana kwa ajili yake. He has no time to repent.